Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kulinda usalama wa watu na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa saba jeshi la polisi lilifanya shambulio msikitini katika jimbo langu na ikapelekea kifo cha Sheikh Ismail Bweta na kuondolewa jicho kwa Sheikh Abdalla Nakindambwe. Serikali iko kimya. Je, serikali iko tayari kulipa fidia kwa watu wao? Asante. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vedasti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza sina uhakika kama jeshi la polisi lilishambulia huyo unayemtaja kwa jina na kumtoa jicho kama ambavyo umedai, lakini jukumu la vyombo vya dola, jeshi la polisi likiwemo, ni kulinda usalama wa raia wake na mali zao. Sio jukumu la polisi tena kwenda kumshambulia mtu na hatimaye sasa tuanze kufikiria kulipa fidia kwa sababu ya shambulio lilofanywa na polisi. Na kama tuna askari au yoyote kutoka chombo cha dola ambaye ametenda tendo hilo yeye mwenyewe, ikiwa ni nje ya majukumu yake ya kila siku, hilo atakuwa ametenda kosa binafsi na atachukuliwa hatua za kisheria kama yeye aliyetenda kosa hilo. Kwa serikali haiwajibiki kulipa fidia ikiwa si sehemu ya maagizo na wala si jukumu la majeshi ya vyombo vyetu vya dola, bali ikithibitika kama mmoja kati ya watumishi wetu wa vyombo vya dola ambavyo ametenda kosa hilo na ikathibitika, yeye mwenyewe atawajibika kuchukuliwa hatua kali, ili sasa kama kutakuwa na fidia itakuwa ni moja kati ya hukumu ambazo atapewa na vyombo vinavyotoa hukumu kwa ajili ya kwa kutokana na tendo ambalo limeshatendwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba serikali wala vyombo vyake vya dola havilengi kufanya kazi ya kuweza kuwatendea makosa wananchi, bali kulinda kama ambavyo nimesema, kulinda amani na mali zao, ili tuweze kufanya kazi kama ambavyo tumejipanga kufanya kazi zetu vizuri. Asante sana. Mheshimiwa John Peter Kadutu, Mtemi Uliankuru. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa fursa hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni na ni muda mrefu sasa kumekuwa na migogoro ya hifadhi na maisha ya wananchi wetu kwenye majimbo mbalimbali. Na hivi karibuni kumekuwa na matangazo ya kuwakataza wananchi wetu wasiendelee na shughuli za uzalishaji na waweze kuondoka kwenye maeneo hayo. Je, serikali inatamka nini juu ya maeneo ambayo asilimia kubwa ni hifadhi lakini vijiji vyake vimeandikishwa kwa maana vina GN? Asante. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kadutu, mbunge wa Uliankuru, kama ifuatavyo. Nchi yetu tuna mapori ambayo tumehifadhi kisheria na yana mipaka yake rasmi kwa mujibu wa ramani zilizochorwa zinazolindwa na sheria hizo. Mapori haya yako katika kila eneo na ni budi kila Mtanzania kushiriki kuyahifadhi. Sasa kumetokea uvamizi ambao unafanywa na walio jirani kwenye maeneo hayo, lakini mbili, maeneo hayo yamekuwa na migogoro mingi kati ya mapori yetu na vijiji, kati ya mapori na wananchi ambao wanapeleka kufanya shughuli za kijamii huko ndani, ambako pia haturuhusu kufanya shughuli za kijamii. Sasa kutokana na migogoro hii ya muda mrefu, nilitoa agizo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya mapitio ya mipaka hiyo na kuweka alama kwenye mipaka ya mapori yote. Lakini tulipokuja kugundua kwamba pia kwenye mapori hayo viko vijiji vimesajiliwa na ni serikali tumesajili, na kulianza migogoro pale ambako wale wataalamu wanapita kuweka mipaka ile ili kutambua mipaka, tulichowasihi wananchi walio kwenye vijiji vilivyosajiliwa, hata kama viko kule ndani kwenye misitu ile,
kwamba wawache wataalamu wafanye mapitio na waweke alama hizo zinazobainisha mipaka hiyo kwa mujibu wa ramani. Baada ya hapo tutakuja kuona ni kijiji gani kiko ndani, na je, pale palipo kijiji malengo yetu ya uhifadhi yamefikiwa na bado ni mahitaji sahihi, ili baadaye tuje tufanye maamuzi ya au kupunguza maeneo ambayo tunaona kwa sasa kwa uhifadhi huo hauna tija kwenye maeneo hayo, ili kuondoa migogoro. Kazi hiyo inaendelea na nimewaagiza kufikia mwezi wa 12 tarehe 30 wao wamekamilisha mapori ambayo bado. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuona ni vijiji vingapi vilisajiliwa na serikali viko kwenye hifadhi hiyo, na kama vijiji hivyo bado viko kwenye maeneo yanatija kwa malengo ya uhifadhi au hayana tija kwa malengo ya uhifadhi, tufanye maamuzi mengineyo. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wananchi wote ambao wako kwenye hifadhi ambazo zimetambuliwa baada ya kuwa wanaweka alama hizi, wawache wataalamu wetu waweke zile beacon, wamalize zoezi hilo. Hata kama kijiji hicho kimejikuta kiko ndani ya beacon hizo, waache watulie, wafanye kazi zao. Baada ya kazi hiyo tutakuja kufanya mapitio vijiji hivyo, ili sasa tufanye maamuzi, na tutafanya maamuzi kwa maslahi ya nchi. Inaweza kuwa labda kufuta kijiji, inaweza kuwa pia hata kukiacha na kubadilisha mipaka na kuchora ramani mpya. Kuanzia hapo sasa tutakuwa tunaenda vizuri na wananchi watashiriki pia katika kuhifadhi misitu hiyo. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Nusu saa yetu ndio ile imeisha pale na nyote ni mashahidi. Tunakushukuru sana kwa kuja na kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, mtaona angalau kwa mtindo huu tumeweza kuchukua wabunge wengi kidogo.